Ya, mambo vipi? Ya, kama nilivyokuwa nimesema somo lililopita kwamba pati inayoendelea safari hii nitafundisha jinsi ya kupiga biti za shaku style. Na hizi biti zina style nyingi sana ya kupiga. Kuna njia unaweza ukatumia, njia ya kuswing una hii hapa hii. Swing unaweza ukaswing au unaweza ukatumia hizi line hizi 1 over 2 step, sijui nini nini nini. Ukitumia hizo hapo na kuswing nayo inakuwa ni sawa, lakini nitawafundisha jinsi ya kutumia hizo nani, hizo line 1 over 2, 1 over 4, sijui 1 over 3, ndio zitakuwa nzuri. Afu somo linalokuja nitakufundisha jinsi ya kutumia hii hapa swing. Leo tutaanza na kupiga biti ya shako. Kitu cha kwanza kabisa huwa inakuwa kwenye line. Ikiwa kwenye line utaona vimistari kabisa hivi hapa, moja, mbili, tatu, nne. Lakini ukiweka one over two, ina maana hii mistari hii ambao hapa si ndio mstari wa kwanza, huu wa pili, huu wa tatu, huu wa nne. Ina maana ukiweka one over two kutoka hapa mpaka hapa itakuwa ni mistari nane, yaani moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Ambapo sasa ukianza kupanga snare zako sasa, ndio unaanza kuweka ya kwanza hii hapo. Ya kwanza unakuja, ya pili itadondoka kawaida, afu unaisogeza mbele kidogo, inakuja ya tatu, afu inakuja ya nne, unaiweka kawaida, afu unaisogeza mbele kidogo, unakuwa umevuka step moja. Na maana ukiwa umeweka kwenye line, utaona kwenye hivi chumba hivi humu kuna sehemu imeacha space, kwa hiyo ina maana inakuwa hivyo. Yani tunakuja tunamalizia na hapa. Duplicate control B. Tutakuja tatenza main code. Main code yetu sisi tutapenda iwe na mizunguko miwili tu. Main code iwe na mizunguko miwili tu. Kwa hiyo paste kwenye line yake tofauti. Kwa ndakuja, namba moja ni snare, namba mbili main code. Kwenye main code nitataka nijazie kama malimba fulani, ili
iwe imejaa kujaa fulani hivi. Kwa nitajaza marimba fulani ambao wanasema ni softi kalimba. Nitajazia tena. Copy, ta paste. Kwani nipige? Tutakuja, nitapiga hats kwenye hii snare ili ichangamke kidogo, ipate nguvu. Kuichangamsha changamsha hapa, nitapiga hatsi za aina hii hapa, nazo nitaweka kwenye line over tu kama kawaida, afu nitaswing kidogo. Kwa ya kwanza nitaipandisha, ya pili nitaishusha. Kwa hiyo nitaziduplicate hizi mpaka mwisho. Kwa nitapia kwa kiplay, utakuta nitasema nipige vingoma vi drums vi wanasema percussion. Nitazichukua percussion ambazo zipo kwenye D-roll, nitaingia kwenye drum set, nitaingia standard set, nitakutana na ko drum nani zetu hizo. Ukifungulia yote nitakuja kupiga kiki, kiki namba mbili, namba tatu. Kiki itakaa hapa. Sasa kiki unaweza ukaipiga kwa kimadoido, kutokana na the way wewe tu unavyofeel, kutoka yani the way unavyofeel wewe unataka kiki yako iwaje. Mi kiki yangu labda naweza nikasema nipige hivi. Kama hivyo yani. Kwa mwongozo wa kupiga shaku unaweza hapo ukawa tayari umeshanielewa. Na unaweza ukapiga kadude kingine ambako kama kamwisho ka aina fulani ka kama ka clap fulani, unaweza ukapiga mwishoni kwa ajili ya kunogesha inavyoanza mzunguko wa kwanza. Unaweza ukaweka zako tu kaka saundi hivyo.